Bwana nini nini umetoka wapi sasa hivi? Nimetoka wapi? Nimekutafuta bwana Nairobi mzima. Bwana unanitafuta na uwezi pika hata simu yetu tunakuja Nairobi. Kwani lazima tu kwanza hata uwezi furahi nimeniona bwana. Siwezi furahia, siwezi furahia. Niko Kiberia, nimeenda Kiberia. Kiberia kitu gani? Kibira. Wacha kuita maneno Kiberia. Kibira. Nani nilisama Kibira sasa hivi? Hakuna salamu wana sai COVID bado iko. Si ulisikia matangazo hata Ebola juzi imeingia hapa Uganda. Sasa namna gani umekuja hapa na bakuba unaenda wapi Nairobi? Si nilikwambia nitakuja hii mwezi. Hapana bwana. Uwezi kuja kwangu. Hata baba yako by the time babako alikuwa anafanya kazi Nairobi. Si babangu alisema kuja kwake akakataa. Wewe unakuja kwangu aje na moral? Ha? Ni nini? Wewe unajua nimekopa fare ya kukuja hapa. Fare gani? Umepelekwa polisi. Si nilikuwa nanitafutia kazi ya mjengo nikuje na hata ile nyumba uliniambia mchana. Joshua, acha nikwambie kitu. Umepelekwa polytechnic kwa kimbia. Si ulikimbia? Ukasema eti wewe unataka kujitafutia. Achana na hiyo mambo ya polytechnic. Polytechnic ulipelekwa usome kazi ya charani. Sasa hii umekuja na nilikuwa hata kwa nyumba nipumzike. Nilikuwa na hii bag, nilikuwa na gunia mahindi county basi ameniambia wameni. Nikuonyeshe nini? Kama kwangu, kama mimi mwenyewe ndo sikai kwangu. Wewe unaenda kukafanya nini? Ha? By the way bro, sasa inabidi tuende bwana. Makazi ni siku hizi watembeleani. Nairobi sasa hivi vitu kila kitu imepanda. Huwezi kuja tu abruptly kama hii drought inatusumbua hapa. Lazima upige simu na kuja Nairobi. Wakati nilikwambia nakuja hii mwezi, kwa nini ulisema? Nilikuwa nimejipanga sikuwa nilikwambia kazi. Ukasema tu ama hapana. Mimi nikafikiria wanasema hiyo nilikuwa nafikiria. Sikuwa nimeamua. Wewe rudi tu huko bwana. Basi nipe 20 ya kunifikisha tamu. Siwezi kukupatia bwana. Sina anything. Sasa hivi place unaniona hapa nafikiria vile naweza hata nirudi. Rudi tu bwana. Mimi hakuna haja tu dini. Na sasa hii nini, unajua kuna kuku hapa nilikuwa nimepewa kuletana mali. Wacha tuendelee. Joshua, umesema nini? Mathe alikupia kuku. Unajua mathe na tumetoka na kaa chini baba. Hata kifungu nilikuwa. Sio ni namna hiyo. Unajua sio. Niko na shangaa wana namna gani? Sasa wacha nikwambie. Wacha nikupa secret. Ukikuja kutembelea mtu Nairobi, anza na good news. Umesema kazi ya mjengo basi. Ile iko. Unajua nilikuwa nimeongea na huko contractor akasema nataka watu ngapi? Watu watatu. Sasa wewe unajua nasomea watu ngapi? Wawili. Sasa tuelekee nyuma tuende kule kule. Wewe tunaniwe. Umesema ni jogo ama? Ni jogo. Alikuwa atoi mondo, lakini kamaambia hapa. Achie mzee. Achie mzee.